kama mlisha kubaliana huko ndomaliza siku kumi, hizo siku kumi kazi ishi. Na kusisimame kazi tena ukisubiri kiongozi wa serikali kuja. Wala waziri hata fika la naleta timu ya kawaida tu kufanya kazi yake. Lakini usisimame ukisubiri waziri aje, katibu mkuu aje, au kiongozi mwingine wa kitaifa. Taka hizo siku ambazo mmekubaliana na injinia wako mmalize. Leo tarehe ngapi? Kule si wanaendelea na kazi? Ndio kwa sababu injinia amesema siku 10 anajua speed yenu, si ndio? Maana mwisho wa mwezi. Sasa mimi nakuongezea mpaka tarehe 5. Sio 30 na kupeleka mpaka tarehe 5 Novemba. Hiyo kazi wewe imekamilika. Bwana Muhuza. Tarehe 5 mwezi Novemba kabidhi barabara. Tazi kiwemo. Tazi kiwemo. Hizo kilomita 2 na sio Kilambuye, Kilimabuye, Almashauri mpaka airport. Ya tani hii Almashauri mpaka airport. Na zote 2. Sawa. Hii hapa mpaka Novemba hizi kilomita 9. Huo umemaliza. Sasa meneja, hamia Ukerewe. Kaa huko huko. Siku zote hizi, paka barabara ikamilike. Pamoja na taa ziwe zimesha waka. Mheshimiwa DC. Wewe unajua, wewe ndio mwenye kitu akabate ulize usalama. Haikamiliki, nisikie umeshafanya kama ulivyofanya. Hamna mzaha. Hatuna mzaha kwenye serikali. Mheshimiwa Rais amesisitiza. Nataka kuona vitu kwa matokeo. Sasa sisi ndio wasimamizi wa matokeo. Sasa kama mtu atakaye anafanya kazi hakuna matokeo, tuna haja gani kumwacha na kunywa chai Msoma, alafu anakuja, aishia Kisoria, anarudi. Anauliza hapo vipi? Yaani kupitia mtu anauliza huko vipi? Kuna mgeni ashafika huko pale Kisoria, si Kisoria, si Kisoria, alafu anarudi zake eh. Muuza, usifanye tena hiyo. Nasema una bahati kwa sababu serikali hii ina mapenzi na watu wake. Lakini nataka nikuambia tutalea tena uzembe, uvivu, kutowajibika. Ndio Mheshimiwa Waziri Mkuu, nadhani kwa kuwa mtendaji mkuu aliomba zile siku 10 za tathmini ili tuweze kuwa thara, timu iende, inaanza kazi kesho, lakini wakati huo kazi site iendelee. Halafu ni hatua gani stahiki tutazichukua na utekelezaji umefikia wapi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tutakuletea taarifa. Lakini maelekezo yetu ni lazima kazi hii imalizike haraka.